go crazy. Excuse mambo? Poa. Junasikia hii saloon ni yako, nadai kukusuka. Alafu kuna Nikita, ana Nikita, akizitingiza. Hapa ndani muta go crazy. Oh, muta go crazy. You about to give me diabetes with all that cake? I'ma say I love it. Tell it anything. No, you deserve a burger. Not even a chocolate chain. Mambo. Kwa nini budako ni CS wa finance? Kwa nini? Tumebeba ka budget ya nchi. Mambo. Napenda Toyota. Kwa nini? Cause you look like my biggest wish. I'm in love with your body. Pole pole. Mm-hmm. Mambo? Fiti. Kwani wewe ni serikali? Tunadai kukutenda. Welcome to my house. Baby, take control now. We can't eat. Welcome to my house. Oh. Wewe ndio una market sunlight. Hiyo kazi inakufaa. Jiwe ni maji safi. Alafu kuna Nikita, ana Nikita. Hey bro, yani manze mi wana kaa jani. Imagine demo wa village ameniita kienyeji bana. Hey, so do you want to play Jenga? Okay. Okay, because I really want to see your pull-out game. Mambo? Poa. Pole mstari ni refu, si wache nikukatie. Welcome to my house. Baby, take control now. We can't. Hello. Hey, I'll come look at this. Najua mimi naendanga shot moja, lakini mbona ni save mara moja? Jesus. Mbono unacheka, so relax, ni malizi. See, I'm hearing. Yeah, if beauty was a motion in parliament, no. Uh-huh. Then your eyes have it. Aww. Excuse, mambo? What? Can you any CEO? One? Because I enjoy your company. Mambo? Naweza kuita hivi? Kwa nini? Because you're the apple of my eye. Hey, bwana kuna wasichana hapa. Sijui wanauzanga maji mudhurwa. Juu wananikunywa manze. Nikuite jina gani baby? Hakuna mwingine wa kumuona kwenye macho yangu. Ni bebe hani nishushe mabani. Ni gege mikoko tabani. Mi amor, nikuite jina gani baby? Hani jina gani mahabuba razizi mwanamo.